Mount Kenya atoe William Samoei Ruto kwa kiti. Uongo. Bila Bobu Wino, bila Oledamu Olekina, bila Ali Hassan Joho, hiyo ni ndoto ya mchana. Watu watatu watoe Ruto waende nyumbani. Hiyo ni ndoto ya mchana. Sasa watu wanaumia. Watu wote ulipigia Ruto kura au kumpigia kura unaumia. So when you are watafanya William Samoei Ruto aende nyumbani ni wa Kenya baka kwake Sogoi. Sio kabila ingine peke yake. You say kila mtu anaumia. Ati kusema ati Jimmy Wanjigi. Atoe Ruto aende nyumbani. Majamaa tuacheni kupimana kile. Hiyo ni ndoto ya mchana. Ruto ana utu. Na wenye kukandua Ruto ni kama yeye. Waangalie wenye walimpigia kura. Hao wanaangalia tumbo zao. Inafaa hata kama wewe ni mbunge una support William Samoei Ruto. Rudi kwa wenye walikupigia kura. Uliza hao hapa chini maisha ikoaje. Au Rasi Karen. Wajali watu wa Soweto. Wajali watu wa Madhare. Au wako juu. Wajali wenye walipigia kura. Na nasikia mtu amekomaa ki. Anapamua mdomo. Ati Ruto kae kwa kiti 50 years. Wakenya si wajinga. Ndiyo Ruto aende nyumbani. Bwana, hiki inataka hesabu kubwa. Inataka hesabu. Wakenya waungane. Na mumeanza hapa. Ati sikiwa kabila mbili waungane. Wapeleke Ruto nyumbani. Bwana, hiyo ni uongo. Bila Kalonzo. Ati umesema ati Jimmy Wanjigi. Oparanya. Simba Rati. Ati Kisii. Muluya. Na Kikuyu. Ndoto ya mchana. Wakenya waungane. Wakuwa kitu kimoja. Na tuwache ukabila. Yusukari kipanda imepanda kila mtu. Juu Kikale. Juu Jaluo. Inapandia kila mtu. Na Ruto ni mjanja. Anapandiza kitu kutoka 100 hadi 200. Anatoka kwa 200, wewe ni kumbafu, anaweza baki kwa 180. Na wewe unasema ati amepunguza. Na ameambia leo kama wewe ni mjaluo na uko hapa. Raila Amolo Odinga baba, asimami president wa Tanzania, anaenda hiyo. Na kiti ya chini yenye tunataka. Ukikuja Luo Nyanza. Atutaki siasa. Tunataka deputy president. Kila mahali. Ukienda Ukambani. Stephen Kalonzo. Amepeleka watu wake. Ukienda taksi. Simba Rati. Hakuna watu yake. Ukienda Western. Oparan. Hakuna watu yake. Unaangalia kwenyu. Lakini mama ya kusema hatunaenda hivi. Ruto aende nyumbani. Bwana, kama tutapiga mahesabu zetu kama wa Kenya. Wenye udisa baraza amesema 50 years. Atakuwa kwa kiti kama aliibia Raila, Ruto aliibia Raila. Wakiwa na uhuru. Wakiwa na deep state. Wakiwa na Matiang'i. Sembuze kabila tatu. Tuseme tukupiga kura. Ati Ruto aende nyumbani. Hiyo ni ndoto. Tuseme hata sasa hivi tuseme kesho ni maandamano. Hata maombo ya mang'ombe watoto wote kwa barabara. Aende nyumbani. Jua Kenya wanaumia. Hey, angalia. Wabunge wako. Ana sisi tuko na nguvu. Kusina bunge analipwa msara. Tunaongea kila siku. Na wamepeleka tumbo zao. Na watu wanaumia. Kama wewe ni mtu wa chini, ulipigia mbunge yako kura. Sisi ndio tuliwachagua.
mwende tutete. Na Ruto, serikali ya William Samoei Ruto, wenye kwapo wengi, ni tuwa wamepreka hapo. Sio kitu ingine. Unasikia mtu anaongea vile anataka. Na wenye walimchagua anaumia. Hawa haoni. Wana support William Samoei Ruto. Na bado unasema turuta, Ruto kwa kuongoza. Na nasema leo, upende usipende. Serikali ya William Samoei Ruto. Wenye waliingia tamoja, hiyo tamoja kutenda nyumbani. Sasa, kama muhime zaidi, munaenda nyumbani. Wanauza mbula fake, waoni. Kama walifanya tabia mbaya, ingie kwa UDA, hakuna kutofanyiwa. Sasa hii Simba rati ya lali, ili mtu azimio. Akikuwa mtu wa UDA, hakuna kutofanyiwa. Ukifanya takataka zote, enda UDA, utakuwa free. Ukiiba, enda UDA. Hakuna kutofanyiwa. Lakini wewe mtu azimio, fanya kitu, hauna lala kwa nyumba, utakujiwa. So, ati kama ulipigia, kama hukupigia William Samoei Ruto kura, hauna haki Kenya. Simba rati. Simama kama mwanaume. Na tuko nyuma yako. Hatuwezi kubali. Baraza amefanya nini? Osura amefanya nini? Hakuna kitu amefanyiwa. Ati sisi watu azimio. Hatuna haki Kenya. Sijasikia mtu wa UDA amepatikana na makosa. Hakuna. Kila mahali watu wa azimio. Kila mahali watu wa azimio. Wana wakusangi, sisi ndio tuko na makosa kila mara. We cannot tolerate nonsense. Very good. Kama ni mbaya ni mbaya. Na kama wewe ni mtu wa UDA, cheza kwa mlango wenu. Mlisema si uchawi ni maombi. Kuleni Mungu yenu. Sisi mlisema sisi ni wachawi. Wala tukulo chawi yetu. Na tumekubali kulo chawi. Na pia tutakulo chawi yetu. Mnakuja kufanya nini? Muri kwa mlango. Sisi kama watu hatukuji kwa mlango yenu.